Naam, karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri katika nyanja za kisiasa na katika maeneo tofauti tofauti nchini Tanzania siku ya leo. Onyo kali limetumwa kwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya CCM pamoja na jeshi la polisi la Tanzania kufuatia habari za vifo baada ya uchaguzi mikoa tofauti Tanzania. Shirika la The African Commission on Human and People's Rights limetoa na limetuma ujumbe wa kisheria kwa mamlaka ya Samia Suluhu Hassan na serikali yake, ikija kama habari mbaya kwa utawala mzima wa CCM. Kabla ni kusomea barua hiyo kutoka kwa shirika hilo ambayo imekuja kama taarifa mbaya kwa Samia Suluhu, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi. Mgogoro wa baada ya uchaguzi nchini Tanzania umeongezeka huku Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu ilipotoa onyo kali la kisheria kwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya CCM kutokana na kuenea kwa taarifa za mauaji na ukiukwaji wa haki za binadamu kufuatia uchaguzi na maandamano ya Tanzania. Tume hiyo ilionyesha kile ilichokiita wasiwasi mkubwa Tanzania leo juu ya hali inayoendelea katika mikoa mbalimbali, huku umeme ukikatwa na interneti pia zikipotezwa. Hata hivyo, ambapo vifo na majeruhi pia halikadhalika vimeweza kuripotiwa tangu uchaguzi wa Oktoba tarehe 29. Kauli hiyo inakuja wakati maandamano ya Tanzania yaliweza kuendelea kwa takriban siku 3 au 4 hivi na kudumaza miji mikubwa, huku kukiwa na kukatika kwa mitandao ya kijamii na kuzuiwa kwa vyombo vya habari. Kwa mujibu wa tume hiyo ya haki za binadamu, hali nchini Tanzania imefikia kiwango cha kutia wasiwasi, huku maandamano yakizuka nchi nzima baada ya kile viongozi wa upinzani wanachoeleza kuwa ni uchaguzi ulioibiwa na usio halali. Machafuko hayo yaliyoanza mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi yamesababisha mapigano makali kati ya wananchi na maafisa wa polisi, huku mashuhuda wakiripoti matumizi ya risasi za moto dhidi ya waandamanaji au raia wasio na silaha. Taarifa ya Tume ya Afrika inahusisha moja kwa moja matukio haya na ukiukaji wa sheria za kimataifa za haki za binadamu. Katika taarifa yake au barua hiyo yake kama unavyotazama kwenye skrini yako, tume hiyo ilisema inafuatilia kwa karibu yanayoendelea Tanzania, ikibainisha kuwa mamia ya watu wameripotiwa kufariki dunia na kujeruhiwa tangu kuanza kwa maandamano nchi nzima. Hata hivyo, ilisisitiza pia kuwa kiwango kamili cha mgogoro bado hakijafahamika kutokana na kukatika kwa mtandao wa Tanzania. Maandamano hayo yamekuwa alama ya hasira ya wananchi kutokana na kile ambacho Watanzania wengi wanaamini kuwa ni uchaguzi uliogubikwa na udanganyifu na vitisho. Tume hiyo ya haki za binadamu ya Afrika ilikumbusha serikali ya Tanzania ya Samia Suluhu kwamba kwa kuridhia mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu wa mwaka 1984 wa kisheria, ilijitolea kudumisha ulinzi wa maisha, uhuru na utu wa binadamu. Maandamano yanayoendelea yakichochewa na shutuma za ulaghai katika uchaguzi yamefichua kile waangalizi wanachokielezea kama jibu kali la serikali kwa upinzani. Tume hiyo ilionya kwamba vitendo hivyo vinavyodaiwa kama vitathibitishwa na kuwa vya kweli vinaweza kuwa ukiukwaji mkubwa wa mkataba wa Afrika. Taarifa kutoka chini zinasema kuwa mikoa kadhaa ikiwemo Arusha, Mwanza na Mbeya imekumbwa na vurugu kubwa wakati wa maandamano ya kupinga uchaguzi hivi majuzi. Watu walioshuhudia tukio hilo wanaelezea matokeo ya hofu, huku polisi ama jeshi la polisi na wanajeshi wengine wa JWTZ wakitumwa kuwatawanya umati wa watu wenye hasira wanaodai uwazi katika uchaguzi wa Tanzania. Licha hayo, changamoto za mawasiliano zimefanya kuwa karibu kutowezekana kwa waandishi wa habari na mashirika ya kibinadamu kuthibitisha ukubwa kamili wa machafuko hayo. Tume iliitaka serikali ya Tanzania kupunguza mvutano mara moja na kuhakikisha kuwa vikosi vyake vya usalama vinakomesha matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wa Tanzania. Iliongeza kuwa ingawa kudumisha sheria na utulivu ni muhimu, haki ya kukusanyika kwa amani lazima isivunjwe kwa hali yoyote. Maandamano hayo ambayo sasa yameingia wiki ya pili hayajaonyesha dalili ya kupungua na ukimya wa serikali umechochea hasira zaidi ya uangalizi wa kimataifa. Hata hivyo, wameungana kulaani kuzorota kwa hali ya haki za binadamu nchini Tanzania kufuatia uchaguzi na maandamano. Mashirika kama Amnesty International na Human Rights Watch pia yameingilia, yakiibua wasiwasi kuhusu kukamatwa kwa watu wengi na kujeruhiwa, kuteswa na kutekelezwa kwa kutoweka kwa wafuasi wa upinzani.
Ujumbe wa Tume ya Afrika sasa unaongeza shinikizo kubwa kwa mamlaka za Tanzania kuchukua hatua kwa uwajibikaji na kwa uwazi. Mbali na kudai uwajibikaji, Tume ya Afrika pia ilitoa wito wa uchunguzi huru kuhusu vifo na unyanyasaji ulioripotiwa tangu uchaguzi uliozozaniwa nchini Tanzania na kusababisha maandamano. Hata hivyo, maandamano hayo, ilisema, yanafaa kuwa mwamko kwa serikali ya Tanzania kurejesha imani ya umma na utulivu na kuzingatia maadili ya kidemokrasia. Aidha, ilionya kuwa kuendelea kutokujali kunaweza kuitenga Tanzania kimataifa na kuzidisha hali kuwa mbaya. Hali hiyo imechangiwa zaidi na uhaba wa chakula, mafuta na pesa taslimu ambao ulianza baada ya serikali kukata mitandao na mawasiliano na kuweka vizuizi vya usafiri. Changamoto hizi zimezidisha hasira miongoni mwa wananchi ambao tayari wamekatishwa tamaa na matokeo ya uchaguzi na serikali kushindwa kushughulikia kero zao. Balozi za Dar es Salaam na Dodoma zimewatahadharisha raia wake kuepukana na safari, huku zikieleza kuwa Tanzania ni tete na haitabiriki. Wakati huo huo, viongozi wa upinzani wameapa kuendelea na maandamano hadi kile wanachoita haki ya uchaguzi ipatikane. Mwenyekiti wa Chadema Taifa, Tundu Lissu, akiwa gerezani, ameishutumu serikali ya Samia kwa kuwageuza jeshi la polisi kwa vyombo vya uonevu kwa raia. Alisisitiza kuwa maandamano yataendelea hadi matokeo ya uchaguzi wa Tanzania yatakapoweza kufutwa na kura mpya kuandaliwa chini ya uangalizi wa kimataifa. Wakati maandamano yakiendelea kwa siku 3 au 4 mfululizo, tume hiyo ya Afrika ilisisitiza kwa taswira ya kimataifa ya Tanzania iko hatarini. Tume hiyo ilisema kwamba hatua za vikosi vya usalama wakati wa maandamano haya zinaweza kufafanua sifa ya nchi kwa miaka ijayo. Iliongeza kwa serikali lazima ichague mazungumzo mbadala ya makabiliano, uwazi juu ya usiri na uwajibikaji badala ya kutokujali ikiwa inatumai kurejesha amani. Kauli ya Kamisheni ya Afrika imeleta mshtuko katika duru za kidiplomasia za kikanda. Kwa Tanzania imekuwa ikizingatiwa kwa muda mrefu kama nguzo ya utulivu katika Afrika Mashariki. Kuingilia kati kwa tume hiyo ya haki za binadamu Afrika kunaashiria kuongezeka kwa wasiwasi ndani ya Umoja wa Afrika kuhusu mwelekeo wa nchi kufuatia maandamano. Vyanzo vya kidiplomasia vinaonyesha kuwa hatua zaidi zinaweza kuchukuliwa iwapo serikali ya Tanzania itashindwa kuchukua hatua. Kwa sasa maandamano yanaendelea kufafanua maisha kila siku nchini Tanzania. Mitaa imesalia kuwa na wasiwasi na ukimya, huku magari ya kijeshi yakishika doria na kuweka katika maeneo muhimu, huku idadi ya watu ikikabiliwa na kupungua toka juzi baada ya maandamano makali. Chaguzi hizo zimeifanya nchi hiyo kugawanyika pakubwa, na huku onyo la Tume ya Afrika likirejea katika bara zima, dunia inatazama kuona jinsi Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake watakavyojibu. Licha ya machafuko hayo ya siku 3 au 4 mfululizo, Watanzania wengi wanaendelea kushikilia matumaini kuwa amani na haki vitakuwepo. Mashirika ya kiraia yanatoa wito wa kukomeshwa kwa ghasia na kuwepo kwa mazungumzo ya maana kati ya serikali na upinzani ukiongozwa na Tundu Lissu. Jumuiya ya kimataifa kupitia vyombo kama Tume ya Afrika inasisitiza kuwa uwazi na uwajibikaji pekee ndio unaweza kumaliza mateso na kurejesha imani katika demokrasia ya Tanzania baada ya uchaguzi na maandamano.